Mimi nataka niwaambie watu wa Migori, tukiwa hapa sahihi saa 10 hivi 2027, serikali itakayoundwa itakuwa ni serikali ya chama cha ODM. Umeelewa hiyo nyinyi? Umeelewa hiyo? Sijasikia kama umeelewa. Serikali ya 2027 itakuwa serikali ya chama cha ODM. Na tukitaka kuunda hiyo serikali, mimi ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Nimeingia chekechea ya Raila. Nimeingia primary school ya Raila. Nimeingia secondary school ya Raila. Nimeingia chuo cha college cha Raila. Nimeingia chuo kikuu cha Raila. Siasa yangu yote tangu nianze mpaka sasa, mpaka nitakapomaliza, itakuwa ni siasa ya Raila Amolo Odinga. Sasa hii siasa ya Raila imetufundisha nini? Imetufundisha wakikuletea noma waletee noma mbaya sana. Wakikuletea mbaya waletee nini? Mbaya sana. Kama ni ujasiri, pambana. Si ndio namna hiyo? Lakini hii siasa ya Raila Odinga ilitufundisha nini? Ilitufundisha umuhimu wa umoja wetu. Na mimi nataka niseme hapa, mimi naamini mimi naweza kuwa rais siku moja. Mimi naamini. Naamini hiyo. Najua hata Uparanya naamini hiyo. Najua hata Simba Arati anaamini hiyo. Najua hata baba ataka gavana Nairobi huyo. Najua hata wewe tunetu naamini hiyo. But what I can tell you, the people of Migori, kama tumefuata siasa ya Raila Amolo Odinga kikweli kweli, tunajua kwamba tukishikana sisi wote, ndio chama cha ODM kitatoa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2027. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana hapo? Mimi nikimwachia Simba peke yake hawezi. Hata mimi akiniachia peke yangu siwezi. Si ndio namna hiyo? Ana huyo Paranya na mzee vile pia hawezi. Mimi peke yangu pia siwezi. Lakini najiamini, manake mimi ni noma. But kama kuna mafunzo ambayo tumefundishwa na baba ni kwamba tushikane. Na baba ameweka mwelekeo. Watu wanasema hata baba, even if baba had become a president kwa miaka 10 na angetoka, angekuwa kama vile marehemu Julius Nyerere. He set a foundation for us so that we can exist, the institution can exist way after our existence. Tumeelewana? Mimi nataka niwaambie chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Uparanya, itaishi baada ya Junet, itaishi baada ya Babu. ODM is here to stay for the long haul. Tumeelewana? Tumeelewana? Ndio maana mimi nataka niwaambie watu wa Migori, wasikuje watu hapa wachache wakawatisha na vyama vidogo vidogo. Vami ambao vyama ambao vina mpango, my friend, kuanzia sasa, na mimi nawaambia hawa wote viongozi walioko hapa, naomba kwa heshima, tutaheshimiana, tutabebana, tutasaidiana, wakivyoga twavyoga, wakikanyaga twakanyaga, wakivuruga twavuruga, wakimwaga twamwaga, lakini tutakuwa pale kuhesabiwa. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana? Na mjue, pale tulipotoka ni mbali. Mimi mtaniruhusu leo, Junet, I did not consult you. But I'm going to say something about Junet Mohammed. Na kuna vibaka wengi wanaongeaga kuhusu Junet Mohammed, let me say it today. Na kama umekasirika unaweza bust, my friend. I know Junet Mohammed, huyu tukiwa Nairobi, ni mfanyikazi mkubwa na muhimu wa Raila Amolo Odinga. I know it. Siku ya campaign, Junet alikuwa halali paka baba halali. Na anaamka kabla baba fanya nini? Amke. Kama mjui hiyo nyinyi. Amejitolea muhanga kwa hali na mali. Haki ya Mungu. Mimi mwenyewe nikiwa Mombasa, simu ya kwanza kupigiwa simu, ama nyinyi wabunge kwa mpigiwa na Junet nyinyi. Na magavana hata wewe Otilo, wewe usipafu, Otilo amehepa.
Si hata wewe ulikuwa unasukumwa na Junet. Alafu kuna wengine mabaradhuli walikuja baadaye wanataka mbinu yao ni kuvunja chama. Wanatafuta vile tutaangusha Junet. Junet haanguki. Tutapambana naye. Tena kuna wengine wanasema oh niliona juzi mmoja bado kwa mtandao anasema oh Junet ndio aliangusha. Junet mmoja ana uwezo gani? Ana uwezo gani mtu mmoja ambaye amejitolea kwa hali na mali? Alafu kuna watu ambaye wana mdomo mrefu mchango wao katika chama hawana. Ukimwambia leta 2000 tujenge chama hana. Ukimwambia twende tufanye maandamano hayuko. Ukimwambia njoo tuite viongozi tupange mambo ya bunge hayuko. Bwana namna gani? So mimi nataka hii debate, hii debate ya Junet Sheikh Nur iishe once and for all. Tushike chama cha ODM, tupange siasa ya 2027. Tumekubaliana hapo? Hebu nionyesheni kwa mkono kama tumekubaliana. La mwisho na la muhimu. La mwisho na la nani? La muhimu. Mimi nasema mtu ambaye uthamini mipango yako ya kisiasa hauna mpango. Mimi I'm a founding member of ODM and I want to tell you kwa maisha yangu ya kisiasa na nitakayokuwa nayo unless Raila Odinga aseme tubadilishe mpango. Lakini mimi I entered politics with baba, I will exit with baba because I believe in an ideology. Siasa sio mazungumzo tu, ni mawazo, vitendo, fikra, matarajio, matamanio, matakwa. Today jamani, yeye unajua mimi nimebahatika kukua na baba for a very long time. Nimesafiri dunia na yeye kabisa, nimekaa sana. You know when we travel, kama leo baba alikuwa anatuonyesha hapo. Baba alipokuwa waziri wa barabara, haki ya Mungu, mimi nimekuja kujua hata zile barabara ambazo zimejengwa na Uhuru, zile ambazo zinajengwa sasa, yote ni mipango kabambe yaliokuwa yamewekwa na Raila Amolo Odinga. So imagine, mimi nataka niulize, baba alikaa kwa wizara ya barabara siku ngapi? Miaka mingapi? Ilifika mitatu kweli? Mimi baba? Mitatu. Minne. 3 years. Baba alikaa kwa wizara ya barabara kwa 3 years. Miaka mingapi? Anaweka mipango kwa miaka mitatu ambayo zaidi ya miaka 20 bado yafuatwa yale yale. Angeka miaka hayo mingine ingekuwaje?